tunajipanga kuihamishia Dubai Tanzania. Sio kwa maana ya majengo wala kwa mandhari ilivyo Dubai. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kwenye madini ya dhahabu, changamoto kubwa ambayo watu wetu wanazipata asilimia kubwa ilikuwa katika maeneo mawili. La kwanza ilikuwa ni katika mitaji, na la pili soko la uhakika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili mchimbaji mdogo aweze kuchimba ni lazima apate mtaji wa mtu wa kumsponsor, na asilimia kubwa ya mitaji inatoka nje ya nchi, hasa Dubai. Ndio maana leo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kufanya marekebisho ya sheria ya kupunguza mrabaha wa mtu anayepeleka dhahabu kwenye refinery kutoka 6% mpaka 4%, bado dhahabu haikwenda kwenye refinery kwa sababu moja kubwa, kwa sababu asilimia kubwa ya wachimbaji wadogo hawana mitaji, na hivyo wanategemea mitaji nje ya nchi. Kwa kila anachokichimba anakirudisha kwa mtu ambaye amemdhamini, na hapa ndipo unaenda ule msemo, anayemlipa mpiga zumari ndio anayechagua mwimbo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ikawa ni changamoto kubwa sana, na hii mimi binafsi ilikuwa inaniumiza sana. Haiwezekani mama aliyoko Sengerema kuliko na dhahabu anasubiri dhahabu kutoka Dubai ndio sonara wa Dar es Salaam amtengenezee mkufu, ili yale madini yako pale pembeni yake. Kwa hiyo tukaona, Mheshimiwa mgeni rasmi, njia kubwa ya kwanza ya kufanya ni kuwasaidia watu wetu hawa kupata hiyo mitaji. Tukiwawezesha sisi kupitia mfuko huu wa dhamana, serikali ndio iwe mdhamini wa kumsaidia mchimbaji mdogo. Akiipata ile fedha itamzuia kwenda Dubai. Asipoenda Dubai, tutatengeneza scarcity ya dhahabu kutoka hapa kwenda Dubai. Dubai pakitokea scarcity, wale wahitaji wa dhahabu kule itawalazimu waifuate Tanzania. Wakifuata Tanzania, kule mfumo mzima wa biashara unahama Dubai, unakuja Kahama, unakuja Geita, unakuja Chunya. Ndio maana nzima ya kuhamisha kutoka Dubai. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.